السلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. دوغو wanafunzi leo hapa wametujia au wamefika madaktari wetu ambao wanahusika na mambo ya meno. Kila mmoja na matatizo yake katika sehemu ya meno. Kwa umeona hospitali ya Rahma ije hapa leo kuja kutizameni afya ya meno. Kila mwenye matatizo ajulikane, asiyokuwa na matatizo pia atambulikane. Alafu kila mmoja ataletewa ripoti yake juu ya uzima wake na ubovu wake wa meno yake. Kwa madaktari, hii ndio Markaz Tahfidh al-Quran, tunakukaribisheni katika Markaz Tahfidh al-Quran kwa ajili ya kuwashirikia vijana wetu kwa matibabu. Madaktari, tafadhali. Kwa hiyo lengo kuu la kutuleta hapa kutoka Rahma Hospital na kuja hapa kwanza ni kutoa elimu ya afya ya kinywa ya meno. Baada ya hapo tutafanya examination. Kwa hiyo kila mwenye tatizo atajijua leo. Na baada ya kugundua matatizo tutawapa maelekezo ya jinsi ya kuja kujatibu katika hospitali yetu. Kwa hiyo jina langu mimi ni Daktari Hamisi nikiwa na mwenzangu hapa Daktari Rayani. Tunaomba mashirikiano yenu. Chakula baada ya muda manake kikikaa sana kwenye mdomo kinakuwa ni uchafu ambao hutakikani kwenye meno. Sisi wengi tunapiga mswaki lakini hatusafishi meno. Kuna kupiga mswaki na kusafisha meno. Kwa hiyo sote tunajua kupiga mswaki lakini kusafisha meno inakuwa hatujui. Umeelewa? Kuna baadhi ya vyakula ambavyo tukila vinapelekea meno kuharibika kwa haraka. Hatukatazwi kula wala hatuzuiliwi kula ila tunakulaje? Tumefahamiana? Maana hakuna maradhi yanayokera. Kila maradhi yanauma lakini mengine yanakera kama kuuma na jino. Kama mmoja wenu ameshawahi kuumwa ni jino humo, muulizeni inakuwaje. Kwa hiyo hatuzuiliwi kula vyakula mfano vya sukari au vyakula vingine ila tunakulaje? Kwa sababu chakula kikikaa zaidi ya masaa fulani kinapelekea kinywa kuwa kichafu na meno yanaharibika kutokana na kinywa kuwa kichafu. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo tunatakiwa at least kwa siku tupige mswaki mara mbili. Maana sisi hatusafishi meno, tunapiga mswaki. Hakuna mwenye asilimia zote ambazo ataweza kupiga mswaki akasafisha meno yote, hakuna. Umeelewa eh? Ndio ukienda hospitali kule unaambiwa kila baada ya miezi fulani njoo hospitali tukusafishe meno. Ukifika hospitali kule hupigishwi mswaki, unasafishwa meno. Kule majumbani tunafanya nini? Tunapiga mswaki. Umeelewa eh? Kwa hiyo at least yani kwa uchache asubuhi na usiku tunatakiwa tupige mswaki. Aidha kwa kuzungusha mswaki huu unahakikisha kila jino linagusa mswaki. Na sio mswaki wako unaweka kwenye jino hapa. Mswaki wako unatakiwa uweke baina ya fizi na jino. Sawa sawa eh? Kwenye fizi humu baina ya jino na kwenye fizi mnaingia vyakula eh? Na humu ndio sehemu yani sehemu ambazo sana kunatoboka meno, kunafanyika calcium, sawa eh? Kwa hiyo tukifanya